Watu kumi na wawili akiwemo mbunge wa Ainamoi Benjamin Lagat leo wameandikisha taarifa na maafisa wa ujasusi kuhusu uharibifu wa mali katika mashamba ya majani chai kwenye katika kaunti za Kericho na Bomet. Katika barua walizotumiwa, viongozi hao kutoka Kericho walitajwa kuwa washukiwa katika kuteketeza mashine na za kuchuma majani chai katika kampuni ya Ekaterana mwezi uliopita na kusababisha vurumai. Doro Utieno na mingi zaidi. Idara ya ujasusi sasa imenoa kucha katika uchunguzi kuhusu uharibifu wa mali yenye thamani ya mamilioni ya pesa katika kaunti za Kericho na Bomet. Leo, viongozi mbalimbali kutoka kaunti ya Kericho, akiwemo mbunge wa Ainamoi Benjamin Lagat, mwakilishi wa Kapsoit Paul Chirchir, mwakilishi wa wadi ya Chaik Matthew Korir na viongozi wengine kutoka kaunti ya Kericho, wakiandikisha taarifa na maafisa wa ujasusi katika kaunti ya Nakuru kuhusu machafuko hayo. Katika tukio hilo la mwezi jana, kampuni ya Ekatera inayomiliki mashine za kuchuma majani chai ilidai kupata hasara ya kima cha shilingi milioni 150 baada ya mashine hizo kuteketezwa na watu waliodai ingewakosesha wengi kazi, huku zaidi ya kilo milioni 4 za majani chai zikiharibiwa. Tukio lilofanya kampuni hiyo kusitisha shughuli katika kaunti za Kericho na Bomet kufuatia hofu ya usalama. Swala la ajira katika mashamba ya majani chai imekuwa donda sugu, huku vuta ni kuvute ikiibuka baina ya kampuni mbalimbali za chai zinazotumia mashine kuchuma majani chai na wakazi wanaolalamikia kupigwa kalamu kufuatia hali hiyo. Gavana wa Kericho Eric Mutai pia anatarajiwa kuandikisha taarifa Jumanne. Laura Otieno, runinga ya Citizen. Na mnaomba radhi hapo, ni kampuni ya majani chai ya Ekatera.